umeumba mbingu na nchi kwa uweza wako. Mungu umeumba mbingu na nchi kwa mkono wako. Ni kweli Bwana, wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ndiye Mungu ambaye ni mtawala, ambaye umeumba mbingu na nchi, ukaumba na vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Ndio maana Bwana tunanyenyekea, tunakushukuru Bwana wetu, Mungu wetu, ambavyo Bwana tumevuka kutoka siku ya jana na kuingia siku ya leo, ambayo ni siku mpya Bwana, na wakati mpya na tarehe mpya Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, umeumba dunia hii kwa majira na kwa wakati. Na zaidi Mungu mfalme, tunakushukuru kwa sababu umetupa uhai na uzima. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, umetukingia hatari na majaribu na nguvu za giza na mapepo, na ila zote zimeshindwa na nguvu za giza na roho za kichawi na roho za kiajenti zimeshindwa katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu Bwana umetupa zawadi, umetupa siku hii. Na siku hii Bwana ukaitakase, e Bwana, na sisi Mungu katuoshe katika damu yako, e Mungu. Na zaidi Bwana ukatusamehe ambapo Mungu tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Na zaidi Bwana tunaomba Mungu utupe utayari ya kusikia neno lako ambalo ni uzima, na mtumishi wako atakapokwenda kusimama mahali hapa Bwana, umpake mafuta yako, e Mungu, mtumie kama chombo chako kiteule Bwana. Na zaidi Bwana mfalme, watu wakafunguliwe wanaotusikia kupitia radio, na wengine wanatuona katika TV online, e Bwana, na wao wakapokee, na wengine wanaotoka majumbani kwenda makazini wanafungua radio zao za kwenye magari, wakasikia sauti yako Bwana ikinena na ujumbe wako Baba, wakaupokee, wakafunguliwe, wakaponywe, wakakuone wewe Mungu, e Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu ambaye unatosha, ni Mungu ambaye unafuta kila chozi, e Bwana, chini ya mbingu hii. Na zaidi Bwana, wapo wengine wanateseka, wanahangaika, e Bwana. Na zaidi nikikumbuka wamama wajane pamoja na watoto yatima, e Bwana, wanadhulumiwa, baadhi yao wanadhulumiwa haki zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, watendee Bwana miujiza. Na zaidi na wagonjwa wote Mungu Baba, asubuhi ya leo tunaweka mikononi mwako, e Bwana, watembelee Mungu mfalme wa mbinguni, ninawafunika katika damu yako Yesu Kristo inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Na zaidi Bwana mfalme, ukatembelee kila mahali ambapo wanasikia maumivu, e Bwana. Kuna wengine saizi wanaamsha wakanywe dawa, na dawa hizo nazitakasa katika damu Yesu Kristo, pamoja na wahudumu wanaowahudumia, maana wewe ni Bwana, e Mungu mfalme. Kuna wengine wanasafiri kwenda sehemu mbali mbali, Mungu Baba, wanatumia vyombo vya anga, wengine wanatumia vyombo vikipita baharini, na vyombo vingine vinapita katika nchi kavu. Yule roho ya mauti ya kuangusha vile vyombo, katika jina la Yesu tunakwenda kung'oa hiyo roho, ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya mauti na roho ya vifo, katika jina la Yesu, na roho za ajali tunazikataa katika ulimwengu wa roho. Tunaangusha mkuu wa anga na ngome zake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ibada hii naiweka mikononi mwako, e Bwana. Na zaidi Baba, tunaona wema wako, tunaona upendo wako, e Bwana, ukawe pamoja nasi, e Mungu mfalme. Ninakabidhi ibada hii mikononi mwako, ukatawale mahali hapa Bwana. Kila mmoja Bwana ukaponye, ukaponye ibada hii Bwana, ukaponye watu wote, ukaponye ndoa zetu, ukaponye watoto wetu, ukaponye kazi zetu. Na wengine wanatoka wanakwenda katika sehemu zao za kazi, wengine wanaenda maofisini, na wengine wanaenda kwenye biashara, na kwenye biashara au kwenye vyumba mbalimbali, kuna wengine ni chuma ulete, toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mfalme wa majeshi, tunaamini kwamba asubuhi ya leo unakwenda kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amina. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite, usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine
Waketi watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Naomba nitoe matangazo machache. Natoa matangazo machache ambayo nataka tuyasikia asubuhi ya leo. Jumamosi ni seminar ambayo itaanza saa tunawakaribisha wote kwenye semina siku ya Jumamosi ambayo inaanza saa 12 jioni. Na semina hiyo itakuwa na maombi na pia itakuwa na sadaka maalumu, na wazee wa kanisa watagawa bahasha kwa wale wote ambao watakaoingia katika semina hiyo. Na pia wanaotusikia kwenye redio na kwenye TV, ipo namba yetu ya mpesa ambayo baadaye wataionyesha, ambayo pia ambao mtakuwa mbali au mtakuwa kwenye shughuli zingine unaweza kutuma katika hiyo mpesa. Lakini Jumamosi ni semina ambayo ni muhimu sana kwetu na ni semina maalumu kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku ya saa 12 jioni. Na pia Jumapili yake tutakuwa na ibada moja tu, ambayo ibada hiyo ni ya mwisho wa semina yetu, na pia tutakuwa na chakula cha Bwana. Na wote tunawakaribisha mnaotusikia kwenye redio na unaomtizama na kutusikia kupitia TV online. Na deliverance inaendelea, tunawakaribisha ambao wanahitaji huduma hiyo, na tunamshukuru Mungu, wengi wamekuja na wengi wamefunguliwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanafanya huduma hiyo, na Mungu awabariki sana. Na sasa hivi hiyo seminar, no, hiyo deliverance inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Kwa hiyo hivi ni furaha sana kumuona Ima Shemdoe ambaye yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Hebu tupungie mkono. Karibu sana. Na pia mheshimiwa wetu, mchungaji wetu Masters, yuko kwenye PhD samani. Mchungaji Kurwa. Bwana harusi mtarajiwa. Bado tunaendelea kukumbusha zile kadi au zile nani zile ile mchango ambayo tumeshirikishwa. Basi kama umeguswa sana, basi hebu ufanye kwa utaratibu kazuri kanakoeleweka. Na kama umeshaleta ule mchango, basi unaweza kuongeza, kwa sababu ni bwana harusi na kijana mdogo sana katika utumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana mchungaji, tunakuombea ili shughuli hiyo iweze kwenda salama na amani. Amen. Kwa hiyo hivi sasa nichukue heshima ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu, engineer Tumainieli Mbwambo. Karibu sana katika huduma hii ambayo asubuhi ya leo. Piga makofi mengi mengi. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Na amka mimi tena, na nguvu na afya, na moyo wangu Baba wakusifu wewe. Furaha na amani popote zime, zatoka kwako. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya jina la Yesu. Asante kwa sababu ya damu ya msalaba. Tunakuja jinsi tulivyo asubuhi ya leo kwenye mapambazuko haya. Tunakutukuza na kukuhimidi kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Na sisi ni watoto wako. Tumekuja kwenye hekalu lako kukuabudu, kukusifu, kukutukuza. Tunaileta mioyo yetu, maisha yetu, nafsi zetu mikononi mwako Bwana, ili ututetee na kutupigania katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Kumbuka semina yetu ina kichwa kinachosema namna ya kushikilia majira na nyakati kimaombi. Namna ya kushikilia majira na nyakati kimaombi. Maisha ya mwanadamu
yamefungwa kwenye lango la majira, nyakati na muda. Na changamoto unazopitia ni kwa muda tu, kwa sababu zimefungwa kwenye lango la majira na nyakati. Lakini pia kama unapita kwenye kipindi cha neema, na chenyewe kimefungwa kwenye lango la majira na nyakati, kuna vitu ambavyo lazima ujitahidi kuvifanya wakati unapita kwenye kipindi cha neema. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya wakati unapita kwenye kipindi chenye changamoto, na moja wapo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kwamba Yesu yuko ndani ya boti na hayuko nchi kavu. Ili upepo wa ambisho unapotokea, hakikisha uko pamoja naye kwenye boti aitulize bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo, kumbuka mstari unaotuongoza ni Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza, anasema maneno haya: kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kufurahi, kuna majira ambayo utalia. Lakini baraka na mafanikio ya mtu yamefungwa kwenye muda. Changamoto na matatizo unayopitia pia yamefungwa kwenye muda. Unaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro 5:10, tunaona mambo makubwa matatu. Cha kwanza, anasema shida au changamoto unayopitia ni kwa muda tu. Changamoto unazopitia kwenye maisha yako anaziita ni za muda tu, na hazidumu milele, hazitakaa kwako milele. Lakini wakati unapita kwenye hizo changamoto, vitu gani unavyotakiwa kufanya? Anasema na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatenganisha na kuadhibitisha na kuatia nguvu. Kwamba changamoto unayopitia inakutengeneza, changamoto unayopitia inakufinyanga, changamoto inayokupitia ili wewe uwe chombo safi. Lakini baada ya changamoto atakudhibitisha, maana changamoto inatupa kufaulu au kushindwa, mambo mawili. Lakini jambo la tatu, atatupa utukufu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu yamefunikwa na seasonal au majira mbalimbali yaweza kutokea kwenye maisha ya huyu mtu anayeitwa mwanadamu. Lakini tuaona Wakorinto anasemaje. Wakorinto wa pili anasema maneno haya, ule mlango wa 4 mstari ni ule wa 17: maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Lakini asubuhi ya leo nilitamani tuangalie pamoja kwamba kati ya changamoto unazopitia unahitaji aina tatu za maombi. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kimkakati, strategic prayer. Kati ya changamoto unazopitia unahitaji kujifunza maombi ya kimkakati. Maombi ya kimkakati ni maombi ya namna gani? Ni maombi unayoomba bila kuacha kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Maombi ya kimkakati ni maombi ambayo unang'ang'ana na Mungu, na kwa sababu kuna kitu usipokishughulikia leo, usipokishughulikia mwaka huu, usipokishughulikia muda huu, usipokishughulikia majira haya, usipokishughulikia muda huu, kitaharibika. Kwa hiyo natamani kanisa na wanaonisikiliza mahali popote, unapopita kwenye changamoto, acha kunungunika, acha kulalamika, ingia kwenye maombi ya kimkakati. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutajaribu kuangalia kidogo kipengele cha maombi ya kimkakati unapopita kwenye changamoto yoyote ile. Lakini maombi ya kimkakati sio tu unapopita kwenye changamoto, lakini pia unapopita kwenye kipindi cha neema. Unahitaji kufanya maombi ambayo tunaita projection prayer. Maombi ambayo yanazungumza habari ijayo, yanakamata siku zako zijazo. Projection prayer. Uko kwenye maandalizi ya kuoa au kuolewa, unahitaji projection prayer kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya maisha yako. Uko chuoni unasoma, unahitaji projection prayer kwa ajili ya kuandaa kesho yako utakapomaliza chuo, utakapomaliza shule. Projection prayer ni maombi unayoomba wakati wa neema, kuweka akiba kwenye kiti cha neema cha Mungu, kwa sababu maombi ni hazina, unaweza kuyatunza. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wakati unapita kwenye changamoto, unahitaji maombi ya kiulinzi. Maombi ya kiulinzi. Protection prayer.
ujiprotect ili uvuke pale mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo ngoja tuangalie kidogo maombi ya kimkakati kwa hizi siku chache ambazo zimebaki kumaliza semina yetu ya siku 16. Acha tuangalie maombi ya kimkakati. Unaposoma kwenye Matendo ya Mitume, unaposoma kwenye Matendo ya Mitume ule mlango wa 12, Matendo ya Mitume mlango wa 12 ule mstari wa 4 hata wa 10 anasema maneno haya: walipokwisha kumkamata, walipokwisha kumkamata wakamweka gerezani, wakamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani, ikampiga Petro ubavuni. Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi mwake. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari ule wa 10 anasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Tunaona maombi ya kimkakati. Unaposoma Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii. Kitu gani kimesababisha kanisa liombe kwa bidii? Kulikuwa na changamoto kubwa mbele ya kanisa ya kwamba baada ya siku chache, baada ya siku mbili, baada ya siku moja, imefungwa kwenye muda, Petro hatutakuwa naye. Maana inasubiriwa Pasaka ifike, Herode amtoe ili afanye maamuzi kama alivyofanya maamuzi wakati wa Yesu. Nani achiliwe na nani auawe. Kwa hiyo kanisa likaomba kwa bidii. Haya ni maombi ya kimkakati. Maombi ya kimkakati ni maombi unayoomba kwa ajili ya changamoto iliyoko mbele yako, na hautaacha kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Maombi ya kimkakati ni maombi unayoomba kile unachokiombea sio umekiona kwenye ulimwengu wa roho mpaka umekishika kwenye mikono yako. Ndicho walichokifanya kanisa, likaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Wakaomba kwa bidii na maombi yao yakafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akatuma malaika akashuka mahali alipolala Petro. Haikujalisha kwamba kulia kwake alikuwepo askari, haikujalisha kushoto kwake alikuwepo askari, haikujalisha kila kwenye lango la kwanza walikuwa askari wanne, kwenye lango la pili walikuwa askari wanne. Haikujalisha hayo, malaika akashuka kumsaidia. Maombi ya kimkakati hayaangalii jaribu unalopitia na ukubwa wa jaribu unalopitia. Unapoomba Bwana ataleta msaada, Bwana ataleta msaada. Ni maombi unayoomba, haunyamazi kuomba mpaka kile unachokiombea umekishika kwa mkono. Haleluya. Mwambie jirani yako, maombi ya kimkakati. Lazima tuondoke kwenye maombi ya zimamoto. Changamoto tulionayo ya kanisa la Tanzania na wana maombi wa Tanzania ni maombi ya zimamoto. Kama tukienda kwenye hizi kanuni za kimaombi, maombi ya kimkakati, strategic prayer. Unaomba kwa sababu kuna jambo usipoliombea linaharibika. Oh, Bwana atatuvusha wengi sana. Haleluya. Kanisa likaomba kwa bidii. Alafu kisoma pale chini kidogo, kuna kitu kinanishangaza zaidi. Kweli kanisa limeomba kwa bidii, lakini angalia.
Hata Petro alipopata fahamu akasema sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri hayo akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko. Watu wengi walikuwa wamekutanika huko wakiomba. Watu wengi walikuwa wamekutanika huko wakiomba. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano wa maombi ya kimkakati. Tusipoomba kesho kichwa cha Petro kinaliwa. Kwa hiyo lazima tuombe. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Pale ambapo akili za mwanadamu zimekwama, hapo ndipo mkono wa Mungu unaonekana. Pale ambapo umefika kukata tamaa, pale ndipo mkono wa Mungu unafika. Haleluya. Biblia inasema wakamwambia yule kijakazi, wakamwambia Roda, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake, sio yeye. Haiwezekani. Lile gereza lina walinzi wanne wa mara tatu 12, jumlisha na wawili wanaokaa kushoto na kulia. Haiwezekani. Kwa hiyo saa nyingine maombi ya kimkakati, Mungu anapojibu hakuna anayechukua utukufu, anachukua utukufu Mungu peke yake. Maombi ya kimkakati ni maombi ambayo unaweza kuita ya kimkakati. Unaweza kuita rescue prayer. Unaomba kuhakikisha kwamba kuna jambo unalirescue, kwa sababu haiwezekani. Na maombi ya namna hii hakuna mwanadamu anayechukua utukufu. Utukufu wote anapewa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana akasema una wazimu. Yaani hata wale waliokuwa naomba hawakuwa na uhakika wanachokiombea nini kitakachotokea, lakini anasema let us pray. Hallelujah. Kwa hiyo kwenye changamoto unazopitia usiache kuomba maombi ya namna hii. Maombi ya namna hii hayanyamazwi mpaka kile unachokiombea kimetokea. Biblia inasema kilipotokea hawakuendelea kuomba tena. Pamoja na kwamba macho yao ya mwili nyama na damu yaligoma, yanamwambia Roda una wazimu. Hata walipoanza kuambiwa wakasema no, huyo ni malaika wake tu amekuja kutupasha habari. Wengi wajui kwamba kila mmoja anaye malaika wake, amekuja tu tuambia habari zake. Huyo sio Petro, maana Petro kule gerezani ana walinzi 14. Moja, ana minyororo. Tatu, wamemvua viatu. Kila kitu ameweka pembeni, lakini malaika anapokuja, Biblia inasema nuru ikaingia, akapigwa kwenye ubavu, akaambiwa inuka sasa. Na anapoinuka ana minyororo inakatika. Nataka nikwambie hilo jaribu unalopitia, huo mnyororo uliokushika kwenye maombi ya mkakati, huo mnyororo lazima ukatike, maana atakayeshuka kukurescue sio tu malaika. Oh, Mungu Baba atashuka kukusaidia, atashuka kutukuvusha. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi umefungwa na minyororo gani, haijalishi kuna watu wanaokulinda ili usitoke, unatoka. Ili usitoke, unatoka. Maana haijalishi idadi yao, Bwana atatuma malaika. Na Bwana atakapotuma malaika, atakushika kwa mkono wake, atakuvusha kwenye lango la kwanza, atakuvusha kwenye lango la pili, atakuvusha kwenye lango la tatu. Na utakapofika mjini, lango la mji litafunguka lenyewe ili kwenda kwenye hatima yako, ili kwenda kwenye kusudi lako. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mwambie jirani yako maombi ya kimkakati. Usilie, usiomboleze kwa ajili ya jambo unalopitia. Unahitaji maombi ya kimkakati. Usikate tamaa, usichoke kulinganisha na changamoto unazopitia. Haijalishi ukubwa wake, haijalishi ukubwa wake. Katikati ya hayo maombi, Bwana atatuma malaika, Bwana atatuma malaika. Na atakapotuma malaika, haitajalisha ukubwa wa jaribu, Bwana atakuvusha. Haleluya. Hata kama amekuwekea walinzi, watu wengi hawajui. Unaweza kumwombea mtu asifunguliwe, haujajua
kwamba kuna nguvu za giza zinaweka wanyampara. Kasome Biblia yako vizuri. Kuna watu ni ngumu sana kufunguliwa mpaka washughulikie walinzi waliowekwa kumlinda ili asifunguliwe. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu hapa amewekewa walinzi na shetani ili asifunguliwe. Usiogope. Maombi ya mkakati yanavunja huo mnyororo, yanavunja huo mnyororo. Alafu anapoinuka anaambiwa vaa viatu vyako. Maana yake utayari ulionyang'anywa unarudishiwa. Ukipita kwenye jaribu ambalo unapita, ukiingia kwenye maombi ya mkakati unapata package ya kurudishiwa utayari wako ambao adui aliiba. Kama kuna baraka zilizoibwa, Bwana kurudishia. Kama kuna neema iliondolewa, Bwana anakurudishia. Anamwambia Petro, vaa viatu vyako. Anamrudishia utayari wake. Anamwambia haya, anza safari. Na wakati anapita kwenye safari, mwambie jirani yako hakuwa peke yake. Alipata escort ya malaika. Wakaenda wakahakikisha kwamba ameondoka kabisa karibu na gereza la Herode. Akafika kwenye mji, alivyokanyaga tu karibu na lango, sijui alikuwa na automatic remote, Roho Mtakatifu akalifungua akapita. Anapofika kwa waombaji, wanafikiri ni mzimu wake. Hata wale walikuwa wanaomba hawaamini kile walichokuwa nakiombea. Haleluya. Hayo ndio maombi ya kimkakati. Hata wale ambao walikuwa nakutia mwaso, jambo hili ni gumu, lakini Bwana anakuvusha. Kuna watu walisema hapa sijui. Niliwahi kumuona mtu mmoja anatoka hospitalini, afa nikamwambia vipi habari ya mgonjwa, akasema sijui hata masaa mawili matatu yajayo yatafika. Ngoja nikwambie, ukipita kwenye changamoto kubwa, Mungu atakuinulia rafiki, lakini rafiki atakayekuinulia anakuja na neno la ufunuo la kukusaidia kuvuka. Asipokuja na neno la ufunuo la kukusaidia kuvuka, huyo ni rafiki mtaabishaji. Jana tuliambia tunamfanyaje? Tunamsend off. Kwa sababu lazima Mungu akuinulie mtu wa kukutia moyo. Lakini yule mtu anayekuja kukutia moyo amekuja na package ya kukusaidia. Amekuja na package yenye neno la ufunuo, lenye neno la maarifa. Lakini kama akija anakuja kukuchora, maana wako anakuja kukuchora, anakuambia hivi, siku hizi unaendeleaje mpendwa? Hivi ndoa yako imekaakaaje? Ndoa yangu inakuhusu nini? Sina habari ya kukueleza habari ya ndoa yangu. Ndoa yangu nitamueleza Bwana. Nitaingia chumbani, nitamueleza. Haleluya. Haleluya. Maombi ya kimkakati. Ngoja tuangalie maombi mengine ya kimkakati. Haleluya. Yesu Getsemane. Mathayo 26. Maombi ya kimkakati. Ni maombi unayoomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Hautanyamaza mpaka kile unachokiombea kimetokea. Hautakaa kimya mpaka kile unachokiombea kimetokea. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Akaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Akaomba, kisha akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Wakamjia wale wanafunzi, akawajia wale wanafunzi, akakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami pamoja nami hata lisaa limoja? Kesheni muombe msije kupaikia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa mapenzi yako yatimie. Akaja tena akakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, pumzikeni. Tazama, saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule anayemsaliti amekaribia. Saa nyingine kwenye jaribu unalopitia, unaweza kukimbia kwa wapendwa wakusaidie kuomba. Hawana huo mzigo wa kukuombea. Yesu aliwachukua ili waende Getsemane kuomba.
Walipofika Gethsemane akawaacha muda kidogo, akaenda kuomba, akarudi akakuta wamelala. Sio kila mtu unayemwambia niombee anakuombea. Maana ajui kiwango cha jaribu unalopitia. Biblia inasema Yesu akasema nina huzuni kiasi cha kufa. Akaenda pembeni akaomba. Na unajua maombi Yesu aliomba Gethsemane yalikuwa sio ya kawaida. Aliomba mpaka jasho la damu likatoka pamoja na maji likagusa hata nchi. Katikati ya mzigo na jaribu alilokuwa nalo, alihitaji maombi ya kimkakati. Na maombi yake, je, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana jaribu lililoko mbele yangu liniepuke. Akaomba maombi ya kimkakati. Angalia, unaposhuka pale chini kidogo, akagundua wale alioenda nao ili wasaidiane nao kuomba hawaombi. Macho yao yamekuwa mazito, wamelala. Lakini mwenye tatizo Yesu hakuacha kuomba. Akaenda mara ya kwanza akaomba, akaenda mara ya pili akaomba, akaenda mara ya tatu akaomba. Hii ni dalili ni Roho Mtakatifu anayotaka kutuambia kwamba maombi sio lazima uombe mara moja ukate tamaa. Utaomba tena, utaomba tena, utaomba tena. Maombi ya kimkakati hayakukatishi tamaa, hayaangalii ukubwa wa jaribu. Utaomba tena, haijalishi kwamba wengine wanaomba, wewe utaomba tu. Hata kama wote wataacha kuomba, wewe utaendelea kuomba. Hata kama wengine watakata tamaa, wewe utaendelea kuomba, wewe utaendelea kuomba mpaka upate majibu ya kile unachoombea. Angalia, aliendelea kuomba mpaka akagundua ya kwamba hana namna kubadilisha jambo lililoko mbele yake. Akasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo maombi ya kimkakati ni maombi ambayo hautanyamaza kuomba. Utaomba mpaka kile unachokiombea kimetimia. Hata kama wapendwa uliowashirikisha muombee jambo hilo wamekata tamaa njiani, endelea kuomba. Endelea kuomba. Hata kama wapendwa uliowashirikisha wakuombee juu ya changamoto unayopitia wameacha kuomba, wewe usiache kuomba. Ukasema, "Oh, na hata watu niliowaomba wanisaidie kuomba wameacha kuomba." Mwambie jirani yako, "Wewe usiache kuomba. Wewe usiache kuomba mpaka kile unachokiombea umekigusa kwa mikono yako." "Oh, umeomba kwa muda mrefu uolewe, hakuna hata mtu anayejitokeza." Usiache kuombea jambo hilo. Usikate tamaa dada, kuombea jambo hilo. Saa inafika, majira yanafika. Kwani haujui kuna wale wa saa 12? Hujanielewa. Kuna waliowekwa sasa wanaonekana kama spare tire. Thamani ya spare tire utaiona utakapopata pancha. Nani ajuaye kwamba Mungu alikuweka kama spare tire? Kuna mtu mmoja, kuna siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo utaendelea kuomba. Utaendelea kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Unajua ukisema hilo neno, mwingine anasema, "Mtumishi anasema neno gani?" Kuna watu ambao, kuna wadada ambao wamewekwa kama spare tire. Spare tire haina thamani sana inapopigwa na vumbi. Thamani yake pancha inapotokea. Kuna watu watapata pancha wakija watatafuta spare tire iliko. Nani ajuaye wewe ni spare tire? Kwa hiyo endelea kuomba, maana saa ikifika ni nzuri kuliko leo yako. Ni nzuri kuliko leo yako. Oh, haleluya. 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 Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Maombi ya kimkakati ni maombi unayoomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Aliomba, aliomba Yesu akagundua ya kwamba jamaa aliowachukua hawaombi. Kuna mistari inanishangaza sana kwenye Biblia. Mmoja wapo ni huu hapa. Anaambia hivi mambo matatu. Anaambia kisha akawajia wanafunzi wake akamwambia, laleni sasa, maana kile nilichokuwa nakiombea hata mkiamka kunisaidia kuomba hamtabadilisha. Hujanielewa. Laleni, maana kile nilichokuwa nakiombea niliwachukua ili mnisaidie kuomba, hata sasa mkianza kuomba hamtanisaidia tena. Endeleeni kulala. Si mlikuwa mmelala? Wala msihangaike na mimi. Maana mimi nilikuwa nang'ang'ana kuomba kile nilichokuwa nakiombea dan. Kwa hiyo laleni. Naishangai mistari sana. Ngoja. Alafu anaambia mambo matatu anawaambia. Kisha akamwambia wanafunzi wake akamwambia, laleni sasa. La pili, pumzikeni. Pumzikeni. Tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu kutiwa katika mikono ya wenye dhambi. Sasa nataka uangalie maneno matatu. La kwanza anawaambia
laleni sasa. La pili anawaambia pumzikeni. La tatu anawaambia tuondokeni. Unaweza kuangalia yalisemwa kwa muda gani, kwenye interval gani. Laleni sasa, kwa sababu hata kama mkinisaidia kuomba haitasaidia tena, maana nimengangana, nimepata majibu. Ngoja nikwambie, kuna saa inafika unaowategemea hawawezi kukusaidia, hawawezi kukusaidia. Ina level unafikia ambayo hata mchungaji hawezi kukusaidia, hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia. Endelea kuomba, Bwana anayo majibu yako, Bwana anayo majibu yako. Wakikuuliza kwa nini umefikia hapo, sema wala msipate shida, hata msipoomba acheni tu, maana tayari kile nilichukua na kiombea nimekiona, nimekishika kwa mikono yangu. Kwa hiyo laleni tu, laleni tu, pumzikeni, endeleeni na kulala, maana tayari nina majibu ya kile nilichokuwa na kiombea. Nyinyi hamjui kilichokuwa kinaendelea. Ngoja niwaambie, tayari aliyewekwa kumtia mikononi mwana wa Adamu yuko malangoni. Alafu anawaambia tuondokeni zetu, maana hii sehemu sio sahihi kwetu tena. Hii sehemu haiwezi kutusaidia tena. Kwa hiyo unaona mambo matatu yananifundisha kitu kikubwa sana. Ninapofika mahali hapo nasema tumainieni, jifunze kuomba peke yako, jifunze kungangana na Mungu peke yako, maana ukiwategemea wanadamu ni mtego. Hujanielewa? Mgeukie jirani yako mwambie kuwategemea wanadamu ni mtego. Maana anasema na alaniwe mtu yule amtegemea mwanadamu na huko moyoni mwake amemwacha Bwana. Nataka nikuondoe kwenye maombi tegemezi, ujifunze kuomba maombi peke yako. Nataka nikuondoe kuondoka kwenye maombi ya kuwategemea watu, ungangane kuomba na Mungu. Usiwategemee watu, usiwategemee watumishi kama vile duniani wanavyotegemea waganga wa kienyeji. Unakimbia kwa watumishi kutafuta habari, jifunze Yesu akaingia kwenye maombi peke yake. Kumbuka, kumbuka jaribu linapokuwa kubwa. Yesu alikuwa Mungu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini aliomba. Uja nisikia. Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu, lakini katikati ya jaribu aliomba. Wewe ni nani utaki kuomba? Ukijifunza hiyo tabia ya kimaombi, utabadilisha mtazamo wako wa maombi. Ukinisikiliza vizuri, utabadilisha mtazamo wako wa kimaombi. Kwa sababu gani? Utajua ya kwamba yuko aliyekuita. Simama kwa miguu yako. Yesu unipendaye, kwako kwa kona kimbilia, ni wewe, ni wewe uto shaye movu movu akini chi yafiche yafiche ubavuni mwako wako maisha yangu nifikishe sina gome nyingine sina na tena tena mwambie nategemea kwako tu, kwako tu. Iwapo uhitaji utajaza vyako, utanijaza vyako. Kwako Bwana, kwako Bwana Bwana, kwako Bwana, na
utukuzwe, uhimidiwe, upewe sifa kwa ajili ya watu hawa ambao umewaleta kwenye nyumba yako wanapoondoka na wanaotusikiliza kwa njia redio na kwa njia ya TV online. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako mtakatifu uambatane pamoja nao, wabariki wanapoingia, wabariki wanapotoka, yabariki maisha yao, badilisha tabia yao ya kimaombi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natabiri mema siku yao ya leo, natabiri baraka siku yao ya leo, natabiri kibali kipya siku yao ya leo, natabiri kukubalika kwenye kila kazi wanayoifanya ya mikono yao. Bariki kazi ya mikono yao, bariki kazi za mashamba, biashara, bariki kazi za maofisi katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu wenye nguvu uambatane nao, uwalinde, uwatunze, uwahifadhi, adui asiwaguse, nguvu za giza zisiwaguse, mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho yasiwaguse, na neema ya Mungu ikae juu yao, wapiganie na kuwatetea, walinde na kuwaongoza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tamka neno, tamka neno juu ya siku yako, tamka neno, tamka neno, tamka neno, itabirie mema, itabirie mema katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umezungumza nasi, umenena nasi. Asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko zima ambalo Mungu umekusikia na kutakatifu asubuhi ya leo. Kwa Bwana kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako mbali katika taifa hili la Tanzania, wako nje ya nchi, wamefuatilia ibada hii kwa njia ya YouTube. Asante Bwana kwamba umewapa nafasi ya kuweza kusikia na kutakatifu. Wako ambao sawa wameamka na wako ambao ndio wanakwenda kulala, wako wengine ambao katika usiku wa manane. Asante Bwana kwamba hujatupungukia, kila mmoja umeenda kuzungumza naye. Zungumza naye kila mmoja kwa namna jinsi ambavyo utakavyo. Asante Bwana kwa ajili ya wale ambao Mungu amefuatilia ibada hii kwa njia ya radio. Wako ambao wako njiani kuelekea makazini, wako ambao wako njiani kuelekea katika nyajibu zao mbalimbali. Hata wengine pia Yesu Kristo wamebaki nyumbani. Na wengine hawawezi, wamesikiliza ibada hii Bwana wakiwa vitandani. Wameomba muda mrefu, wameomba miaka mingi Yesu Kristo. Hawajaona bado ukifanya, hawajaona bado matukio yakitokea. Asubuhi leo natukumbusha kwamba Yesu Kristo sisi usikate tamaa, tuendelee kutazama wewe Bwana. Sababu kila jambo na wakati wake, na kila jambo lina muda wake, na kila jambo lina majira yake. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya pekee kwamba umenena nasi kwa kupitia kinywa cha mtumishi wako mwinjilisti mwalimu Tumaini Eli Mwambo, ambaye Yesu Kristo amemweka kwa zamu katika nafasi hii. Asante Bwana kwa ajili ya neema hiyo Bwana, tunakuomba Bwana usimkirimie, endelea kukuja naye, endelea kumtunza, endelea kumpa kule maarifa yaliyotoka mbinguni Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu na wakati huu, sisi watoto wako tutakwenda kutoa sadaka Bwana, wako ambao tutatoa sadaka kwa njia ya M-Pesa. Tunakuomba Yesu Kristo baraka zako sambamba na sisi ambao tunakwenda kutoa sadaka hizi Bwana, baraka zako Bwana ziwe pamoja nasi Bwana, utulinde ututunze Bwana, kila mmoja kwa namna ya pekee Yesu Kristo Bwana, hata kwa ajili ya maombi ambayo watoto wako wanaeleta mbele zako Yesu Kristo, tunaweka mikononi mwako Yesu Kristo, kila mmoja kwa namna jinsi ambavyo Mungu anajiachilia mikononi mwako, tunakuomba Yesu Kristo ukapata kumfanikishia Bwana, watangulie kule kazini, kule nyumbani, popote wanapopita Yesu Kristo, neema yako na baraka yako iwe pamoja nao Bwana. Hata sasa tunapotoka mahali hapa Yesu Kristo, tunakuomba wewe uambatane nasi, utawale maisha yetu, utawale mawazo yetu Bwana, utawale ratiba yetu Bwana, uwe pamoja nasi tukienda kinyume na nguvu zote za ibilisi, nguvu zote za giza Bwana. Tunazikataa kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, kule ofisini Yesu Kristo, kama kuna manuizo, kama kuna jambo lolote ambalo Mungu limenuizwa kwa ajili yetu Yesu Kristo, tunaliondosha kwa damu yako takatifu Yesu Kristo. Nguvu zako na uwezo wako Bwana, kwa pamoja nasi Bwana, tunatamani Bwana kila wakati na kila saa Yesu Kristo, ndio tunafanya kikao na wewe Bwana, uzungumze nasi, unene nasi, utuandae kwa upya Bwana. Ndio sababu tumeimba wewe Yesu unatupenda, tena wewe ndiye ngome, tena wewe ndiye mwamba. Tunakuomba Yesu Kristo, nguvu zako na uwezo wako Bwana, tunapotoka mahali hapa ziwe pamoja nasi, tunawajiachilia mikononi mwako, tukiomba na kushukuru, amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni kwa kumtolea Mungu, niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Na kutaka mpanyo yote Kwako Bwana, kisima
Subuhi